Mtazamaji wa Banye Leo TV, historia ya mchezaji alishawahi kucheza katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Alicheza katika klabu ya Kagera Sugar, akacheza katika klabu ya Young Africans, lakini pia akacheza katika klabu ya Azam FC na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye kucheza katika klabu tena ya Young Africans, akacheza katika klabu ya Mbeya City, pia akacheza katika klabu ya Ndanda na baadaye akamalizia katika klabu ya Young Africans. Je, unajua namzungumzia nani? Namzungumzia miongoni mwa wachezaji walishawahi kuwa wachezaji hatari sana katika vilabu hivyo ambavyo alishawahi kucheza mwamba huyu. Akiwa uwanjani anacheza, kutamani kabisa mechi kuisha, lakini pia akiwa anatoa pasi zake, unaweza ukasema ya kwamba mwamba huyu anatumia lula. Niliwaza, nikakaa, nikafikiri kuhusiana na mwamba huyu, wa kumfananisha naye nikakosa. Je, wewe unaweza ukapata wa kumfananisha na huyu mwamba? Unajua namzungumzia nani? Namzungumzia miongoni mwa wachezaji kuwahi kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja twende tukaifahamu historia yake. Mwamba huyu alizaliwa Mei 5 mwaka 1989 Mwanza, Tanzania. Lakini mwamba huyu alibahatika kucheza vilabu mbalimbali, na hivi ni miongoni mwa vilabu ambavyo alishawahi kucheza mwamba huyu. Mimi napenda kumuita mfalme wa kabombo. Alicheza katika klabu ya Kagera Sugar mwaka 2004 mpaka pale msimu wa mwaka 2005 akatimkia katika klabu ya Young Africans yenye makazi yake huko jijini Dar es Salaam mwaka 2005 mpaka pale msimu wa mwaka 2011. Sawa mwamba, umeweka ngome yako katika klabu ya Young Africans, lakini msimu wa mwaka 2011-2012 mwamba huyu akatimkia katika klabu ya Azam FC, na katika klabu hiyo alidumu ndani ya msimu mmoja tu, na baadaye kutimkia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo. Ilikuwa mwaka 2011 mpaka pale msimu wa mwaka 2013. Msimu wa mwaka 2013 mpaka pale msimu wa mwaka 2015 mwamba huyu alibahatika tena kujiunga na klabu ya Young Africans yenye makazi yake pale jijini Dar es Salaam, yani Jangwani. Lakini msimu wa mwaka 2016-2017 alivyotoka katika klabu ya Young Africans akaenda kujiunga na klabu ya Mbeya City. Sawa mwamba, ngoja tu mimi nikupe maua yako, maana una deserve kugewa maua yako. Lakini pia msimu wa mwaka 2017 mpaka pale msimu wa mwaka 2018 alivyotoka katika klabu ya Mbeya City na kujiunga na Ndanda FC. Na katika klabu hiyo alidumu ndani ya msimu mmoja tu, na baadaye tena msimu wa mwaka 2018 mpaka pale msimu wa mwaka 2022 akarudi tena katika klabu ya Young Africa na baadaye. Na hivyo ni baadhi ya vilabu ambavyo alivyocheza mwamba huyu na miaka ambayo aliyocheza mwamba huyu. Watanzania wanajivunia sana kuwa na mwamba huyu. Lakini mwamba huyu mwezi Aprili 2009 Ngasa alienda kucheza kwa Uingereza, yani kwenye mechi za majaribio katika klabu ya West Ham. Ni wachezaji wachache sana wanaoenda kucheza katika vilabu vikubwa kama hivyo. Sawa mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini mwamba huyu alibahatika kuchukua tuzo mbalimbali, ikiwemo tuzo ya Mei mwaka 2009 katika mashindano ya Sekafa. Alibahatika kuwa mfungaji bora na alifunga mabao 5 tu. Sawa Ngasa, ngoja tu tukutengenezee sanamu lako, maana we ni mtu wa maana kabisa. Na hiyo ni historia fupi ambayo iliyokuwa inamhusu Mrisho Hassan Ngasa. Watanzania wanajivunia kuwa na wewe. Lock City kule Mwanza wanajivunia kuwa na wewe. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Raza Kimkuluma. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji
lakini pia za vilabu mbalimbali.